Naitwa Sinati Paulo, afisa maendeleo ya jamii kutoka mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Tumekuja kwenye boma la kitamaduni. Lengo letu sana sana ni kuwasaidia kununua shanga ili waweze kushona na kuuza kwa faida yao kwa jamii inayowazunguka. Ndio lengo letu hasa. Mimi naitwa Konan Naisoi, ni mlezi wa vikundi vya ushanga vilivyo katika boma la kitamaduni la Ndemwa ambavyo vimewezeshwa na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kupitia kitengo cha maendeleo ya jamii. Katika boma hili tuna vikundi viwili ambavyo tuna kikundi cha Narekungishu na kikundi cha Naitoti, ambacho kikundi cha Naitoti kimeanzishwa mwaka huu, ambacho kama unavyoona nyuma yangu ndio kinaendelea kuanza kushona ushanga ambazo ndio wanashanga bidhaa za kitamaduni ambazo ndio watauza kwa wageni watakaotembelea boma hili, na wamekabidhiwa Januari huu ushanga na tayari wameshauza bidhaa na wameshaweka katika masoko na tayari wana dhamani ya shilingi 1,080. Na kwa kikundi cha Narekungishu cha ambacho yenyewe kimeanzishwa mwaka 2017, wao wameweza kushona bidhaa zao kupitia shanga walizopewa na idara ya maendeleo ya jamii, na wameweza kukusanya shilingi 1,100,300 na kuanzia Januari hadi mwezi Julai wameweza kununua mbuzi 25, na wana akiba ya makusanya yao ambayo kwa mwezi huu wataweza kununua mbuzi 11. Kwa hiyo takriban mapato ya makusanya kikundi hicho yataweza kufikisha kununua mbuzi wapatao 36. Kwa hiyo hilo ndio faida wanalopata akina mama kwa kushona bidhaa zinazopitia ushanga kwa kuhusishwa na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro.